Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Ashatu Kijaji amesema wizara hiyo inatarajia kufanya uzinduzi wa zoezi la chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa unaotarajiwa kufanyika Juni 16 mwaka huu 2025 katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema uzinduzi huu wa kampeni ya chanjo ni sehemu ya juhudi za serikali za kuhakikisha wizara inaendelea kuboresha afya ya mifugo nchini. Uzinduzi wa zoezi la chanjo na utambuzi wa mifugo ambalo linataraji kufanyika tarehe 16 mwezi huu wa 6 mwaka 2025 pale mjini Bariadi mkoani Simiyu. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio hili la uzinduzi wa chanjo litatanguliwa na kongamano kubwa la kwa mara ya kwanza la wafugaji ndani ya taifa letu, ambalo kongamano hili limeandaliwa na Chama cha Wafugaji Tanzania na tunataraji litafanyika kwa siku mbili, ambapo ni tarehe 14 na tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2025 pale pale mjini Bariadi mkoani Simiyu, ambapo kwenye ufunguzi wa kongamano hili tunamtarajia mgeni rasmi wetu atakuwa ndugu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ndugu wanahabari, mtakuwa mnajiuliza kwa nini tunakwenda kuzindua kampeni hii. Uzinduzi huu wa kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo ni sehemu ya juhudi za serikali yetu za kuhakikisha tunaendelea kuboresha afya ya mifugo yetu hapa nchini, ambayo inakadiriwa kuwa tuna ng'ombe milioni 39.2, tuna mbuzi milioni 28.6, kondoo milioni 9.7, kuku milioni 108.2 na nguruwe milioni 4.1. Pamoja na idadi hii ya mifugo, bado tunaona mchango wake kwenye pato la taifa letu ni mdogo sana, ambayo ni 6.2 tu. Mchango huu ni mdogo ikilinganishwa na idadi ya mifugo tulionayo hapa nchini. Na moja ya sababu ya mchango wa sekta yetu hii ya mifugo kuwa mdogo kwenye pato la taifa ni uwepo wa magonjwa mbalimbali ya wanyama ambayo huathiri uzalishaji wa mifugo kwa kusababisha vifo vya mifugo na hata kukosekana kwa ithibati ya kuuza mifugo yetu pamoja na mazao yake ndani ya bara la Afrika na hata kwenye masoko ya kimataifa nje ya bara la Afrika. Ndugu wanahabari, kutokana na sababu hizo, serikali yetu imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kukabiliana na magonjwa ya mifugo. Juhudi hizo ni pamoja na kuhamasisha uogeshaji wa mifugo kwa kutumia dawa za kuua wadudu kama kupe, pamoja na utoaji wa chanjo kwa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya majosho 548 ya kuogeshea mifugo yamejengwa, lakini pia tumekarabati jumla ya majosho 1014. Ujenzi pamoja na ukarabati wa majosho hayo umegharimu jumla ya shilingi bilioni 11.6. Aidha, kiasi cha lita milioni 147,907,000.75 za dawa ya kuogeshea mifugo zenye thamani ya shilingi bilioni 6.7 zilisambazwa nchi nzima. Juhudi hizi za ujenzi wa majosho, kusambaza dawa za kuogeshea mifugo na kuhamasisha uogeshaji zimewezesha kupungua kwa vifo vinavyosababishwa na magonjwa ya sambazwayo na kupe na wadudu wengine kutoka 10%
72 mwaka 2021 hadi kufikia 45% kwa mwaka huu 2025. Kwa hiyo mnaweza kuona jitihada kubwa zimefanyika na tumeweza kupunguza kwa kiwango kikubwa magonjwa haya yanayosambazwa na wadudu hawa. Ndugu wanahabari, kwa upande wa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, kwa muda mrefu uchanjaji wetu umekuwa ukifanyika kidogo kidogo katika mamlaka za serikali za mitaa, mashamba makubwa ya wafugaji wetu na hata kwa mfugaji mmoja mmoja, lakini bila uratibu wa pamoja. Serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeridhia kutekeleza mpango wa chanjo kwa miaka 5 mfululizo, yani kuanzia mwaka huu 2025 hadi 2029 kwa gharama ya shilingi bilioni 216 kwa ajili ya uchanjaji na utambuzi wa mifugo yote nchini. Juhudi hizi zimelenga kuwa na mpango mahususi kwa nchi yetu katika kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya mifugo, hivyo kuondoa vikwazo ambavyo vimekuwa vikizuia mifugo yetu na mazao yake kuuzwa katika nchi zenye masoko mazuri, na hivyo kudumaza kipato cha wafugaji wetu pamoja na uchumi wa taifa letu. Ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huu mkubwa wa miaka 5, katika mwaka huu wa fedha 2024-2025, serikali yetu imetenga jumla ya shilingi bilioni 69.2 kwa ajili ya utoaji wa chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa kwa magonjwa 5 ya kipaumbele, ili kuyadhibiti na kuyatokomeza kabisa hapa nchini na kuwezesha kufungua fursa za masoko. Hapa natamani kusema zaidi, kwani ni muhimu pia Watanzania wakajua Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ili tufanikishe zoezi hili, ambapo tutaweza kwa ng'ombe wetu mfugaji atachangia shilingi 500 na Mheshimiwa Rais anachangia shilingi 500 kwa kila ng'ombe, na kwa mbuzi wetu na kondoo mfugaji atatoa shilingi 300 na Mheshimiwa Rais atatoa shilingi 300 ili sote tuweze kuchanja mifugo yetu hii. Lakini kwa upande wa kuku, kama nilivyosema, zote milioni 40, Mheshimiwa Rais ametoa fedha zote kwa ajili ya chanjo hii ya kuku zetu za asili milioni 40. Ndugu wanahabari, kampeni hii ya chanjo pamoja na kwamba itatekelezwa na wataalamu wetu wa serikali katika ngazi za mamlaka za serikali za mitaa, tunafahamu wao ni wachache na zoezi hili ni la muda maalumu, wanaweza wasiweze kukamilisha tukiwaacha peke yao. Hivyo Mheshimiwa Rais pia ameruhusu tuweze kuwashirikisha vijana wetu waliohitimu kwenye vyuo vyetu vya mafunzo ya mifugo ambao bado hawajapata ajira serikalini. Kwa hiyo tunakwenda pia kutengeneza ajira za muda mfupi kwa vijana wetu wapatao 3540 ambao ni wataalamu wa afya ya wanyama walioko nje ya ajira rasmi. Kwa kipindi hiki tunakwenda kuwatumia kwenye halmashauri zetu zote 184. Ndugu wanahabari, kwa kutambua umuhimu wa utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo, hususan katika biashara za wanyama na mazao yake katika masoko ya kimataifa, zoezi hili la uchanjaji litaenda sambamba na utambuzi na usajili wa mifugo kwa uvishaji wa hereni za kielektroniki kwa wanyama wote watakaochanjwa, na vifaa vyote tayari vimeshanunuliwa na vipo site. Ndugu wanahabari, mwisho nipende kutoa wito kwa wafugaji wenzangu wote kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa kupeleka mifugo yao kwenye vituo vya chanjo kama ratiba za uchanjaji zitakavyoelekeza katika maeneo yetu. Tuitumie fursa hii vizuri kwa ustawi wa mifugo yetu, kwani mifugo yetu ni maisha yetu na maisha yetu ni mifugo yetu.
Serikali imekuwa ikifanya juhudi za kukabiliana na magonjwa ya mifugo nchini, hivyo wananchi tujitokeze kuunga mkono zoezi hili kwa maslahi ya mifugo yetu na nchi yetu kwa ujumla. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe kwanza kupata habari zetu.